Kwa majina ni Michael. Mimi ni mkaaji wa huko Mai Mahiu. Na nisikia hiyo ikikuja hapo kitu saa 9. Saa 9 jioni nisikia ikikuja. Nikajaribu kutoka nje, mlango ikakataa kufunguka. Kajaribu kugonga mlango ifunguke, ikakataa. Nilikuwa nalala hapa kwa hii nyumba. Huku ndio nilikuwa nalala huko ndani. Sasa huku mlango je ilikataa kufunguka, nikaamua kuchungulia kwa dirisha hapa juu. Nikatoka hapo nikafungua hii dirisha, maji haikuwa mingi, ilikuwa kidogo. Kwa hivyo hata ikijaa nilikuwa ninaiona. Hapo je ilianzia kujaa. Nikaanzia kupiga simu. Nilikuwa napiga simu, sasa je nilikuwa nataka kuambia watu kwaheri. Sababu nimeona maji. Nikapigia brother yangu nikamwambia hapa. Ewe tutaonana siku nyingine. Siku nyingine mimi nakufa hivyo. Kapigia mzae yako huko juu nikamwambia mimi ve ninaona si survive, imagine ni mingi. Kapiga ya mwisho kwa rafiki yangu. Kamwambia kwa he. Kwa heli. Sasa nikavunja ceiling nikaenda juu. Ili nikiweza kufa nishaambia kila mtu kwa heli. Kwa hivyo nilikuwa napanga ve nitakufa vizuri. Ukaka yo nilikaka nikaona hapa venye kuko. Kaona siezi. Kasikia sikia sauti ya mtu inje. Kaamua kuja kuchungulia hapa. Naona pale pamevunjika. Kwa nachungulia hapo. Ndio niliona iko msichana alikuwa hapa akijaribu kujisaidia hapa. Alikuwa amebebwa na maji mingi sana hapa. Kwa anajaribu kujisaidia. Lakini aliweza. Sababu iko watu hizo simu kwa nimepiga brother yangu alikuwa amepiga rafiki zake, sasa walikuwa wadhania ni yako ndani amsaidie. Kwa hivyo walikuwa wananisaidia wakidhania ni yako ndani. Kwa hivyo hapo ndio watu walianzia kuja kunisaidia sasa. Ndio sasa hapo ndio nilisurvive. Ndio watu ndio walikuja wakakuja na hizi vijiko. Wakakuja sasa wakaanzia kunisaidia sasa vizuri. Hii sababu mlango ilikuwa imekataa. Kajaribu maji iko inaingilia diko hii kona. Kwa hivyo inaingilia kwa mlango kona na huko nyuma. Kwa hivyo naona nilikuwa nasema sasa ni kwa hili. Maji imeingilia kote. Siwezi survive. Lakini sasa vile walinisaidia. Kona sasa naweza survive. Hapo ndio nilitolewa. Nikaenda sasa nikatoka sasa ndio nikakuja sasa nikaona. Hao wengine sasa wajaguzwa.